mapambano kina dada. Kuna wakati mwingine ukiangalia ndondi kwa mtu ambaye una hisia nzuri sana ya kuweza kufuatilia michezo hii, basi utaona kabisa kuna vitu fulani unavikosa. Timu moja kati ya michezo duniani inapendwa sana. Miaka nyuma hizi za kina Mohamed Ali, ambao ni miaka mingi sana iliyopita, kije kaja na baadhi ya watu wengi hapa katikati, wakapita mabondia kina Mike Anderson na wengine wengi tu ambao waliweza kuwepo katika kuweza kuhakikisha wanakuza Watanzania. Walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuamka